polo tulia. Polo tulia. Unajua vita wewe. Haina shida. Hata kama sijui vita, tutaonana. Tunataka tu mtoto tu. Tajuana. Utasonga peke wewe. Acha nikuone. Kae kataenda. Kwenda kaenda kataso kusonga ni wewe. Huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa, ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa, ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa, ametenda mema. Huyu Yesu ndio. Salea tu wendi. Bas. Nimeambia mnataka kufulo viboko hapa nyinyi. Atuogopi? Bas. Bas. Atuogopi? Bas. Wanaangalia nini hawa? Fire. Holy Ghost fire. Atuogopi? Holy Ghost fire. Hii nyangau hata ndio tulikuwa tunataka sasa. Nyangau? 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 Hii kaburi yako hii ndio kwa simiti. Wanaita ukurukuchu. Okurukuchu. Oh Jehovah Jire, we say thank you for this wonderful time, Jehovah Jire. We say thank you for this time, Jehovah Jire. There is nothing that is going to happen in this place in Jesus' name, Jehovah. We thank you for this wonderful time, Jehovah Jire. Oh Lord, we say thank you for this wonderful time. You will never prosper in Jesus' name, oh Jehovah. That okurukuchu will never prosper in Jesus' name, oh Jehovah. So we say thank you for this wonderful time, Jehovah Jire. Oh Lord, we say thank you for this wonderful time, oh Lord Jesus Christ. You never prosper in Jesus' name, Jehovah. We worship you and you adore you, Lord Jesus Christ. You never prosper in Jesus' name, O glory God. You never call Baba Onyango Nyangau in Jesus' name, O glory God. We say thank you. We not call Baba Onyango Nyangau, Jehovah Jireh. We say thank you for your wonderful. We send you back to hell, O glory God. We send you back to Uganda. The spirits of Uganda people, O glory God. They are calling Baba Onyango Nyangau. Meshindwa katika jina la Yesu. Meshindwa katika jina la Yesu. Meshindwa katika jina la Yesu. Okurukuchu, we never prosper. We are saying okurukuchu, we never prosper. Holy Ghost fire. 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 Kurukuchu ashindwe. Kurukuchu ashindwe. Kurukuchu ashindwe. Kurukuchu ashindwe. Kurukuchu ashindwe. Shindwe. Shindwe kurukuchu. Kushindwe kurukuchu. Shindwe kurukuchu. Shindwe kurukuchu. Shindwe kurukuchu. Never prosper in Jesus name. You never prosper in Jesus name. You never call Baba Onyango Nyangau. Oh Jehovah, we say this. We call upon your name, O Jehovah Jesus. We say thank you for this wonderful time, O Jehovah Jireh, because you're wonderful and marvelous, O Jesus Christ. O Kurukuchu, will never prosper in Jesus' name. You never prosper in Jesus' name, oh my God, man, my Father. We're trying to send Baba. Holy Ghost fire. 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 Hata I'm dancing, I'm tawai managing Jesus' name. I'm tawai shinda. I'm tawai shinda. Hata mumuimbie, I'm tawai shinda. I'm tawai shinda katika jina la Yesu. Nyewe ndo kaburi yako iko na simiti, shinde katika jina la Yesu. Mnino meshindo katika jina la Yesu. We say thank you for this wonderful time, oh glory Jesus Christ. Oh Jehovah Jireh, we say thank you, Jehovah Jireh. Wewe nyinyi na mwende mwishi binguni meshindwa. Nyinyi hata mtaona binguni meshindwa. Meshindwa katika jina la Yesu. Meshindwa katika jina la Yesu. Meshindwa katika jina la Yesu. Never prosper. Never prosper. Never prosper in Jesus' name. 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 Nyinyi ndio kurukuchu meshindwa. Meshindwa kurukuchu meshindwa katika jina la Yesu. Meshindwa katika jina. Meshindwa kurukuchu. Meshindwa kurukuchu. Meshindwa katika jina la Yesu. Mnatufuata di Kenya, Jehovah, meshindwa katika jina la Yesu. We bind Baba Onyango with the blood of Jesus. Never prosper. Oh Lord, we say thank you for this wonderful time. Na heshima ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, God, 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 God.
Jesus, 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 Jesus Christ, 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 blood of Jesus, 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 blood of Jesus. Blood of Jesus, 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 Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Alafu anakuja na nguo ya white hapa. Hivi nyinyi mnaabudu Mungu alimtoa hata kichwa hakuna. Hata kichwa hana. Kichwa iko wapi? Nia, wewe uko na kichwa? Hana kichwa. Wewe umesema umetoka Amerika. Huyo mtu hata kuongea aongei. Wewe umetoka Amerika uko na kichwa? Wewe umetoka Amerika uko na brain? Mtu hata ana kichwa. We should not negotiate with the demons. We should not. Hakuna nino pepo. Hakuna upepo. Bwana huyu hakuwa amevaa koti, koti katokelezea. Wewe ndio pepo umetoka. Angalia vile amevaa. Mungu wenu. Koti imetoka hii koti imetoka wapi? Hii koti. Ni nani huyu sasa? Mtu hata kichwa. Ni nani huyu? Umesema ulikuja kudeal na yeye. Deal na yeye. Nitakukata shingo. Huyu ni kukata. Unakuja kukata shingo. Huyu ni kukata kata. Yako ni takato. Hakuna. Wewe yako ni takato. Nitamumaliza huyu. Huyu. Nitamumaliza huyu. Unasema ati Mungu wenu. Mungu mgani sasa? Huyu unamalizia saa hii. Mungu mgani? Hebu mmalizike before tuamalize. Huyu hakuna. Tutamalizika. Tutamaliza huyu. Tutakuja kumumaliza. Huyu akiwa ni nini? Huyu mnaita Mungu yenu katika jina la Yesu. Mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe katika jina la Yesu. Watu kuna panga. Mshindwe katika jina la Yesu. Wao kuna panga. God we say thank you for this wonderful opportunity. Ati kichwa yake imeoza. Nyinyi ndio kichwa yake hakuna. Mmetoka Uganda mmekuja Uganda kusumbua. My God and my Father we lift your name Jehovah Jireh. There is no any other like you my God. We worship you and we will continue to glorify your name Jehovah Jireh. Naomba kiungo. Naomba tu atunaomba Mungu. My God and my Father. Mungu gani sasa huyu? Above all the names of wanadamu. Kabisa. Hakuna. Kuna. Turudi kule mlikotoka. Hakuna. Turudi. Hakuna kitu mtapata huku. Aturudi. Lazima tupate. Mnapoteza wakati wenu wote. Hakuna. Wewe utaenda kuishi huko mbinguni. Bali nitoka. Niambie yule aliwatuma kuwa hamjapata walichowatuma. Hakuna. Wewe ndio utarudi huko mahali mtatupata. Endeni mwambie watu waliwatuma hamjapata, hamjatupata. Atuko. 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 Atuko huko mahali ametoka. Atarudi kuzimu. Atuko. Kuzimu ni wewe. Kuzimu ni wewe. Kuzimu ni wewe. Huko mahali ametoka akakuja hapa ndio atarudi. Atarudi. Nyinyi pia wewe utarudi huko Amerika kwenye umetoka. Ah, tumekuja hapa. Wewe utarudi Uganda. Tafuta lazima tupate haki yetu. We only fight one fight. We only fight one fight. We fight one fight. We cannot fight with you. But our God is the only person who will can fight you. Our God is the only person who can fight you. Hakuna kuisha. Aliwatuma katika mishoni ya kifo vile ambavyo mmetangulia. Mungu
kwenda pale umetoka. Mtoka kaburini, utarudi kaburini. Na ule kufa. Wewe hata una kichwa. Unakuja hapa kutusumbua. Natusumbulia nini? Hapa hakuna chini. Wewe ndo unatusumbua, nyinyi mnatusumbua. Wewe ndio sasa utarudi mahali. Nyinyi mtarudi na yeye pale ametoka. Sababu naona nyinyi muumbe mtu anaomba miungu. Ulikuwa ukiwa na kichwa. Hapa kichwa. Ni Mungu gani ana kichwa? Tangu lini na kwa Biblia Mungu ana kichwa? Hapa hakuna Mungu. Wana wangu hawa si hata wananiomba. Wanaomba Mungu wao. Mimi si Mungu. Sasa unatuomba kama wewe ni Kristo. Unanishangaza. Utashtuka saa hii sababu hapa hakuna Mungu. Hakuna Mungu. Utakula kiboko. Nitakula kiboko gani? Nitakula na wewe ukule. Sasa huyu ndio tunataka ukatakata huyu tumalize au mali ametoka. Lazima tupate haki ya mali ametoka. Tukiwa tunamaliza. Mimi mnajua madini kina nani kweli? Hakuna. Sisi hatujali. Tunataka kumaliza. Hatuogopi. Unajua mimi ni mjaluo from Yugi kweli. Hata mimi ni mkamba kutoka matuli hata. Umetoka Uganda kuja kusumbua hapa. Kuru kusiwa nafanya kazi. Kuru kusiwa nafanya kazi. Kuru kusiwa tafanya kazi. Kuru kusiwa nafanya kazi. Kazi gani? Kuru kusiwa tafanya kazi. Marija unyarundi mahali ya metoka. Sini si kwanza waliotumwa hapa. Ata marija nyinyi si wa kwanza mliyetumwa hapa na wala mtawahi kuwa wa mwisho. Sisi tunatoa shinda katika jina la Yesu. Sisi tunatoa shinda katika jina la Yesu. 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 Nyinyi ndio kurukuchu. Nyinyi ndio kukuru. Nyinyi ndio kurukuchu. Mmesema kurukuchu ni watuma. Nyinyi ndio kurukuchu. Kurukuchu una bahati. Fanya gasi. Hebu mjiulize wale wale. Hauna bahati. Kurukuchu. Hauna bahati. Siku yako imefika mwisho. Kuruhusu. Fanya kazi. Imefika mwisho. Hakuna kutesa watu wa Mungu tena. Kuna. Kuruhusu, unajifanyanga wewe ni Mungu, unadanganya watu wa Mungu. Hatuwe ni Mungu. Brainwash ati sasa wewe ndio kuruhusu. Ati wewe ndio kuruhusu. Huyo kuruhusu. Mshindwe katika jina la Yesu. Kuna. Mshindwe katika jina la Yesu. Ati wewe ndio kuruhusu. Yaani mwambie kuruhusu hakuna kitu atapata. Wewe utaisha kuruhusu atafanya kazi. Ukurukucha atafanya kazi. Atafanya kazi in Jesus name. Atafanya kazi. You never prosper in Jesus name. Atafanya. You never prosper. We will atuchukue. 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 Atamchukue nini? Amtawahi faulu. Nini naona baada na hizo vitu zenu. Amtawahi faulu katika jina la Yesu. Rudi Uganda tujione. Unaona chenye nimeshika kwa mkono wangu. Amtawahi faulu in Jesus name. Wewe ndo utapata cha mtamakuni katika jina la Yesu. Wewe ndo utapata cha mtamakuni. Wewe utakuangusha hapa chini hivi. Unaona hii nini nimeshika? Yuni. Hauna bahati. Nyinyi ni wasaliti. Kuna bahati. Sisi hatuogopi. Sisi hatuogopi. Hatuogopi sisi. Tumetoka mbali, kumbuka Uganda na Kisumu ni wapi? Tumetoka mbali, hatuogopangi. Na kama ni kuogopa, tukaogopea mpakani. Kama ni kuogopa, tukaogopea mpakani. Mmeburuka. Kuja na nguvu. Asi? Mmeburuka. Kuruka nini? Hakuna kuburuka. Hakuna. Tumekataa. Tumekataa. Hatutarudi. Unajua mnanishangaza. Utashangaa bure. Na mtaomba bure. Na mtaomba na mchoke. Hapa hakuna maombi taombwa. Hapa ni kupewa chenye haki yetu tupewa tu nacho. Haya ndio haki yenu muende naye. Hebu ya watu wasikize kwanza. Tuoni haki yenu muende naye. Rudiza mtu. Ndoto yetu hakukufa mtu wako hai. Yeye ni kurukushu. Nini ndio kurukushu? Nakwambia mtoto wetu ako hai na mtatupea mtoto. Tena mtoto wetu alikuwa na kichwa na huyo na kichwa. Muangalie ni vizuri ana kichwa. Unaona vile anapinduka? Eh? Utapinduka na ukose kupinduka na unikute hapa hapa umeniacha. Mama rudi kwako kurukushu. Sitarudi. Paka nipate haki yangu. Nimekuja kutoka Uganda mpaka hapa. Nimepitia mambo mengi sana kabla nifike hapa. Ndio nikuja kutafuta mtoto yangu. Wewe ni nani? Unajifanya? Waache hapa na huyu jamaa. Hakuna kuachwa. Wewe ndio Mungu. Acha uone kurukushu anafanya kazi. Hakuna uone kurukushu akirudisha mtoto. Kutoka mahali umetoka. Utarudi pale umetoka. Kama ni mbinguni urudi mbinguni, kama ni kuzimu uende kuzimu. Acha mabonge na tuwasikize. Tutafanye kurukushu afanye kazi. I am no. Kurukushu atafanya kazi. Ati? Kurukushu atafanya kazi. Kwa nini niko hapa? Kurukushu. Sijapoteza akili. Kurukushu afanye kazi yangu. Rudi kwa kurukushu. Sitarudi. Sitarudi. Wewe ndio unataka kurudi. Wewe ndio unafaa urudi, utuache na mtupee haki yetu. Hiyo ndio nataka. Wewe unarudi mpaka mahali umetoka. Eh? Kama ni huko juu rudi huko. Eh? Kama ni huko mchangani rudi mchangani. Mchangani wangu haujaisha.
Wakati wako isa dinamisha. Umeiza. Na kwani kaburi yako hivi kwa na simiti? Unakuja kukufanya nini? Hakuna wewe na uhakika wetu wewe. Hakuna. Hakuna maana maneno ya kuhusu. Nataka wewe isa. Nataka akili. Na kama umeita hao imbaji wako wa kuimbie ndio uishi au utaishi. Yako ndio hapo nimekwambia hawa. Au utaishi. Yako ndio. Yako wanaimbia Mungu wao lakini wanajifanya wao ni Mungu. Hakuna. Ndio. Hakuna msaidizi hapo. Wewe ni kurumusha. Huru mzee amekata. Huru ni paka mali umetoka. Wende ukae huko. Ah, taki ukae huko. Taki ukae huko. Haya mama. Hii hatuwezi kubalia tukiwa hapa. Sisi tunakwambia wewe ndio utarudi. Wende huko mzee urudi mali umetoka. Hatumekukata kwanza. Asante kwa wakati kama huu. Wewe uweze kubalia left your name Jehovah. Huru mzee amekata. Thank you Jehovah Jireh for this. Hivyo unajua njia nitapitia yoyote. Jehovah Jireh. Hawezi kusikia nyinyi naanguka na hakuna kitu tabaya kutumia wanadamu ambao hawana hakuna kurumusu atafanya kazi hadi atafanya kazi kama unataka mambo yote nami kuja nakuambia utaongea ukose kuongea tuna nguvu za kuongea na tuna maana ya kuongea kuna maana ya kuongea wanakemea wanadamu ambao hakuna ambaye linatusumbua katika mauja yeye amekataa na amesema wewe ndio utaondoka urudi mali glorify your name Jehovah Jireh my God and my Father we worship you to glorify your name Jehovah Jireh nataka kumaliza kwa nguvu ya kukumaliza kwa mara moja may your name be glorified kumaliza in this wonderful kuna ile nguvu yenyewe ya nguvu zikukumalize rudi kwa mali your name Jehovah Jireh ama tuanze kukugananga unjua tuko na nguvu my God is the glory of my God is the glory I have no other God but you. Wonderful time with Jesus Christ. Cannot do without being with Jesus. Lord is
katika jina la